Tukiangazia mengine ni kwamba familia moja kutoka Kisumu inadai haki baada ya jamaa yao kuwaganunia kwa njia tatanishi nchini Qatar mwezi uliopita. Kulingana na vyeti vya usafiri, Mary Awonda mwenye umri wa miaka 30 alifariki baada ya kupigwa na nyaya za stima nyumbani kwa mwajiri wake. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, familia mwenda zake imetilia shaka chanzo cha kifo, huku akiomba serikali kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba wanapata haki. Majonzi katika boma la Grace Awonda, eneo la Okana, kaunti ya Kisumu. Jamaa na marafiki wamekusanyika hapa, kila mmoja akitamaushwa na kifo cha ghafla cha Mary Awonda. Mary aliondoka nchini tarehe 24 mwezi Julai, ambapo aliajiriwa kama yaya nchini Qatar. Familia yote, huyo ndio msichana tumefundisha, akafika paka university, akafanya, akagraduate. Hiyo kazi alipata ni kazi alikuwa anaulizia, akasikia kuna mwenye anataka mpanyi kazi. Hasa alisema tu lazima, anaona kama kwenda nje ni mzuri, kwa maana hiyo mshahara pia alikuwa anaenda kupewa ilikuwa mzuri, anaanza kulinda nayo familia yake na waishi vizuri. Hata hivyo, mama huyo watoto wawili alifariki siku saba baada ya kuanza kazi. Familia hii sasa ikitilia shaka na chanzo cha kifo chake. Kulingana na ripoti yenye tulipata huko ya postmortem, ilikuwa nasema alipigwa na stima. Na hiyo stima tulipewa tu final result, lakini hatukupewa ripoti yenye upasuaji ilifanywa. Sasa hiyo ndio tashwishi. Vile Mary aliaga, kuna nyanya yake pia mwenye amenema after pia Mary. Aliposikia hiyo kifo, pia yeye alishtuka, shtuko ya moyo na akafa. Sasa hivi leo tunaongea tuko na matanga mbili. Mwili wa Mary ulirejeshwa nchini tarehe 19 Agosti, ila familia hii iliyomtegemea mwenda zake kwa kila hali imekosa hela za kufanya uchunguzi wa maiti. Kwa sasa matumaini yao yanaelekezewa Wizara ya Leba na ile ya Mashauri ya Kigeni kuingilia kati ili kuhakikisha wanapata haki ya mwana wao. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.